Mtazamaji, nipo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kwane Koli katika wilaya Arumeru jijini Arusha, ambako leo Jumamosi ya tarehe 18 mwezi wa kwanza 2020 ni siku ya kuhitimisha siku kumi za maombi ambazo zilianza Jumatano Januari 8. Na hapa tutapata kuzungumza na baadhi ya washiriki wa kanisa hili, watatueleza jinsi walivyobarikiwa na ibada hizi za maombi zilizofanyika ndani ya muda wa siku kumi. Mama, shikamoo. Siku kumi hizi za maombi, Mungu ametenda mambo gani hasa katika maisha yako ambayo tunapaswa tumtukuze jamii yote ya wanadamu? Namshukuru Mungu kwa maana haya siku kumi ya maombi nimemwona Mungu, asante. Nilikuwa nauma sana, sasa fahamu tasiji, lakini namshukuru Mungu maana jinsi Mungu aliyotumia ndio hivyo, nami nisidi kupona, nisidi kuona mkono wa Mungu akinitendea maajabu na siwezi kuelezea. Kama ulivyokwisha kusikia, ndugu mtazamaji, hizi siku kumi za maombi zimefanya mambo makubwa sana katika maisha ya waumini mbalimbali wa hili kanisa la Kwane Koli ambao ulipo katika wilaya ya Arumeru jijini Arusha. Kumbuka ni siku ya sherehe kuhitimisha siku kumi hizi za maombi ambazo tumeshuhudia watu wengi wanahitimisha hizi siku kumi za maombi kwa ushindi mkubwa. Mtazamaji, hapa nipo na mkuu wa huduma wa kanisa hili la Waadventist wa Sabato Kwane Koli, ambaye pia naye atazungumza jinsi siku kumi za maombi zilivyogusa maisha yake, lakini pia na kanisa kwa ujumla. Mama, shikamoo. Baba. Habari za ibada? Nzuri kabisa. Mimi naitwa Mama Elia. Niliposikia kwamba maombi yanaanza ya siku kumi, nilimwomba sana Mungu, kwa kumwambia Mungu mimi kila maombi yakitangaza siwezi kuhudhuria siku zote, lakini nakuomba Mungu nisaidie niweze kuhudhuria siku zote. Na Mungu wa mbinguni alinisaidia, akawa ananipatia nguvu za pekee. Mimi nafanyaka biashara ya kuuza ndizi pale sokoni, lakini Mungu nikamwomba, nikamwambia hata hizo ndizi nisiuze, nipatie ruhusa ya kwenda kwenye kanisa kama wenzangu wanapokutanika kwa hayo maombi ya siku kumi. Mungu alinisaidia, nilihudhuria siku zote bila hata kuchelewa. Mungu akubariki sana. Amina. Lakini pia siku kumi hizi za maombi zimekuwa zikiwagusa hata wachungaji. Nimefika na kuongea na baadhi ya wachungaji mafunzoni katika chuo kikuu cha Arusha, nao pia wameeleza jinsi hizi siku kumi za maombi zilivyoweza kubadilisha maisha yao na kubadilisha maisha ya watu wengine ambao wameweza kuwashuhudia. Nimshukuru Mungu. Jina langu naitwa Moses Nyakundi, ni mchungaji mafunzoni katika chuo kikuu cha Arusha. Mie binafsi niseme kwamba katika hizi siku kumi za maombi ambazo tumekuwa tukimzungumzia Roho Mtakatifu na uhitaji wake, nimesaidika na kuona vile ambavyo kama mchungaji na muhitaji Roho Mtakatifu hasa katika huduma, na nikaona kwamba katika hii huduma ya kichungaji siwezi kalifanya lolote bila kuwa na Roho Mtakatifu. Lakini cha mwisho ambacho niliweza kujifunza ambacho ni kikuu zaidi ni kwamba nikapata kuelewa kwamba Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya Ukristo anafanya kazi ya kuyarekebisha maombi pili tu tunapokuwa tumeomba, ndipo yaweze kumfikia Mungu yakiwa sawa na apate kuyajibu. Na haya ndiyo baadhi ya mambo mengi tu ambayo niliweza kujifunza. Hivyo basi, pamoja na mbariki. Hapa nipo na mchungaji Shitunguru Maduka, ambaye ndiye aliyekuwa akitoa huduma ya kuongoza siku kumi za maombi katika kanisa hili, na hapa pia naye ataweza kuzungumza jinsi siku kumi hizi za maombi zilivyogusa maisha yake yeye, lakini pia na kanisa hili kwa ujumla. Pasta, habari yako? Salama. Habari yako? Mkamu. Njema. Habari ya ibada? Njema, namshukuru Mungu. Pasta, umekuwa mhudumu kwa muda wa siku kumi katika hili kanisa. Katika haya masomo, vipi mguso uliopata wewe na vitu ambavyo umejifunza kutokana na huduma hii ambayo umekuja kuifanya huku? Okay, asante, swali zuri sana. Namshukuru Mungu kwa namna ya pekee ambapo umeendelea kuzungumza nasi. Binafsi nimejifunza vitu vingi ambavyo vinaweza kunisaidia namna moja ama nyingine kukua kiroho, kwa sababu unapotoa kitu kwa watu unaanza na wewe mwenyewe. Kwa nashukuru Mungu amenifundisha mengi kupitia siku hizi kumi za maombi, na ninaamini Roho wa Bwana yuko nasi sote kwa ajili ya kutuongoza
na kutuelekeza mahali ambapo ni sahihi. Uitikio wa washiriki katika kushiriki katika hizi siku kumi za maombi ulikuwaje? Ya washiriki wa kanisa la Mkoani Kole ni watu wanaojitoa. Wamehusika kwa namna ya pekee sana. Tumekuwa nao tangu tulipoanza siku ya kwanza iliyokuwa tarehe 8 mwezi huu wa kwanza, siku ya Jumatano. Lakini wameendelea kujitoa na kuhudhuria kwa wakati. Unataka kuambia nini watu wengine wanaotazama kupitia runinga? Ya kwa wote wanaonitazama na kunisikiliza pia, mimi ningependa tu kutoa wito masomo haya yanapoendelea kutokea kila mwaka, kwa sababu ni masomo ya kila mwaka, wote tuendelee kujitoa kuhudhuria ili tuweze kukutana na Mungu katika siku hizi kumi za maombi na sote tubarikiwe. Maombi hayo ya siku kumi yalihitimishwa na sherehe pamoja na chakula cha pamoja katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Mkoani Kole. Kutoka hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Mkoani Kole, ilani Arumeru jijini Arusha, mimi ni Emmanuel Sanga, Star Religion.